lakini pia katika waliofanya walioweka misingi madhubuti, na ndio maana akawa ana maadui wengi, ni al-Imam al-Jihdi, Sheikh al-Islam bila munaza, Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani. Huyu bwana hafurahishi kabisa mbele ya ahli al-ahwa'i wal-bid'ah, wa huwa bashar, lakini alikuwa ni muwaffaq, wafaqahu Allah ta'ala, Allah amemuwafikisha katika ilmu yake, amewasoma watu wapinzani wa madhhabi as-salaf, madhhabi ahli sunnah wal-jamaa, akawajua, akajua maneno yao kuanzia falasifa na wengineo, Jahmiya, Mu'tazila, Ashaira, Maturidiya na wengineo, Qadariya na wengineo, Rafidha, Sufiya, na kila watu wamewapa kisti yao na nasibu yao kwa kiwango ambacho hakina mfano. Akaandika katika vitabu vyake vingi kubainisha aqida salaf kwa misingi na kwa hujja na barahini, akaleta mijadala na maneno ya kisawa sawa kwa hujja. Makhasimu wakawa hawana cha kusema zaidi ya kumfanyia uadui. Wewe ukitaka kujua kwamba makhasimu walikuwa hawamwezi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, si kwa sababu ajisemea ovyo, kwa sababu ya hujja alizokuwa nazo. Soma kitabu Ad-Durar al-Kamila, Ad-Durar al-Kamila katika tarjama ya Ahmad bin Abd al-Halim. Ad-Durar al-Kamila ni kitabu cha al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Sasa mtu unaingia naye unajadiliana naye katika masala ya ilmu, lete hoja na mimi lete hoja, wambwaga kwa sababu na mamlaka, wamfunga huyu bwana, afungwe. Kwa nini? Katushinda basi, kafungwa jela mara nyingi tu kwa sababu kawabwaga, hawana hoja. Sasa huo ndio uadilifu? Na watu wake wa karibu pia wafungwa jela kwa sababu tu wana hujja juu ya yale ambayo wameisimamia. Sasa kwenye Ad-Durar al-Kamila ukisoma tarjama ya Ahmad ibn Abd al-Halim, yani Ahmad, tarjama hiyo kwenye Ahmad ibn Abd al-Halim, tarjama yake ni maelezo, utamwona al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anavyomuelezea Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah na mihan alizokutana nazo, mitihani alizokutana nayo kutoka watu waovu, watu wabaya, maadui wa ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo bwana huyu amefanya kazi kubwa na ameandika sana, na kuna baadhi ya viongozi katika miji mpaka ukapiga marufuku kwa vitabu vyake, huyu bwana ni marufuku, visiwepo, visisomeshwe, kamatwa, kitabu chashukuliwa, tiwa moto. Wakapatikana watu katika wanawazuoni wakaviandika vitabu vyake kwa siri. Mtu andika kitabu chake labda kina mijeledi 7-8, mwanzo kaandika maneno yake na mwisho kaandika maneno yake, katikati ya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ili yabakie, ataandika basi kitabu kimebaki, na mpaka leo maneno yamebakia na vitabu vimebakia, vimekuwa ni hazina kubwa sana. Lakini sahaba anataka kusema kitu, ndio maana nimetanguliza maneno haya. Yalipigwa vita maneno haya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na vitabu vyake ili vipotee, hoja zisiwepo, zile hoja zinazowabana zisiwepo, lakini Allah akavihifadhi tangu wakati huo mpaka leo. Miaka 800 imepita takriban, au 700 takriban, vitabu vipo na vimeingia katika mikono ya watu, sawa. Lakini shida wasomaji wa kuvisoma hivi vitabu, ndani kuna maarifa mengi sana, kuna elimu nyingi sana, kuna akili kubwa sana, kuna huda, kuna nur, lakini wasomaji ndio shida kubwa kabisa. Wasomaji wa kuvisoma vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa kutaka kuvuna maarifa ni wachache sana. Wakati huo wanawazuoni wanaeleza kwamba
wanazuoni wakubwa kina al-Hafidh ibn Hajar na wengineo au wanafunzi wake kama kina al-Hafidh al-Dhahabi, mtu anakuambia wazi kabisa Ibn Taymiyyah sema mimi binafsi sijawahi kuona mtu mfano wake wala yeye hajawahi kuona mtu mfano wake, yeye Ibn Taymiyyah mwenye katika maisha yake kukaa hajawahi kumuona mtu mfano wake kiilmu, mimi sijaona wala yeye hajaona. Kina Safadi wanavyomueleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Wafi, kitabu chake Al-Wafi bil Wafayat, anaeleza kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akataja wanawachuoni kama watatu hivyo: Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim, Taqiyuddin Suki, Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Aid. Anasema watu hawa hatujaona mfano wao katika ilmu wala miaka 100 nyuma huko hakuna mfano wao. Huko miaka 100 nyuma kuna watu wamepita wengi, wamepita watu wengi tena miamba mizito. Miaka 20 tu nyuma hapo, sio 100, miaka 20 tu nyuma hapo wapo wakina Imamu Nawawi na yajua, wapo kina Ibn Malik al-Jayani mwenye sahibu al-Alfiya na yajua, wapo kina wanawachuoni wengi tu hapo, na katika azama zao wapo kina Abu Hayyan al-Andalus na wanawachuoni wengi tu, lakini wanasema katika zama hizi na miaka 100 nyuma hawa watu hawana mfano, hajatokea mtu mfano wao. Maneno ya kuwasifu na kumsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika suala la ilmu halina mfano, na hakuna anayeweza kukaa mbele yake akajadiliana naye kiilmu. Alafu akamshinda kwa hujja na ilmu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, historia haijaandika hivyo, na lau lingelikuwepo basi mahasimu wangefanya haraka kabisa kulitaja jambo hili, lakini halijawahi kutokea. Kilichobakia ni kumzulia uongo, na miongoni mwa watu waliomzulia uongo wazi ni Ibn Battuta. Ibn Battuta amekuja mpaka kwetu Afrika ya Mashariki, ameingia Mogadishu, ameingia Mombasa, ameingia Kilwa. Yeye alifika mji wa Sham, wakati huo ilikuwa ni Shaaban, katika mwezi wa Shaaban au kabla kidogo. Sheikhul Islam yuko jela, alifungwa, lakini amefia jela. Jela ni wapinzani wake, wanamuingiza wakati wanamtaka, wanamtoa wakati wanamtaka. Sasa mara ya mwisho ni bwana alipotokea Moroko huko, amepita Sham, tarehe aliyoitaja Sheikhul Islam bado yuko jela. Akapita na hakutoka tena jela, alipotoka Maqbaratul Ahya ila Maqbaratul Amwat, kutoka jela mpaka kaburini, kaburi jeneza lake limetokea magereza, jela akazika. Na maalasaf kaburi lako melijengia mpaka leo liko Dimashq. Sasa yeye anasema alimuona mtu kwenye mimbar, ndio huyo Ibn Taymiyyah, tena mwita mwendo wazimu, katika akili yake kuna kitu fulani chuki. Lakini wakati ulama walioishi naye wanashuhudia juu ya uadilifu wake na uaminifu wake, juu ya ilmu yake na takwa yake na waraa yake na ushujaa wake, wanawazuoni walioishi naye katika nchi ya Sham wanashuhudia hilo, bali mpaka wapinzani wake wanalishuhudia hilo na waliokuja baada yao wanalishuhudia hilo. Yeye mpita njia wala hakumkuta, akasema kwamba ni mtu katika akili yake kuna kitu, afallahu anna wa anhu. Kwa hiyo asema siku ya Ijumaa alipanda juu ya mimbar, kisha akaulizwa kuhusu hadithi yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, kaifa yanzilu. Anasema huyo Ibn Taymiyyah akawa ashuka, anasema yanzilu kanuzuli hadha, anashuka kama ninavyoshuka hivi mimi, akawa tembea kwenye ngazi tab tab, huyo Allah ashuka kama hivi.
كذب. Ukirejea fatawa zote na vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah, maneno yako kinyume na hivyo. Bali ana kitabu hasa chaitwa Sharhu Hadithi Nuzul. Kipo matbu'. Mjalad mmoja, Sharhu Hadithi Nuzul. Ana sherehesha kuhusiana na hadithi nuzul. Hayo yanayosemwa kwamba yeye alikuwa hivyo hayako. Lakini jamaa hawa la yatawarauna fil kadhib. Huwa hawajichungi katika kusema uongo na kuwazulia watu uongo. Na maadamu waliozuliwa uongo ni wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, basi kwa ukweli ule uongo pia ni kweli. Lakini ukiyazungumza yale ya kweli katika maneno yao, sawa, katika maneno ambayo au vitu vifanywa na wazuoni wao, hayo matusi. Haifai wewe kusema huyu mwanachuoni mkubwa kabisa, kwa nini wewe unasema hivi? Huyo ni al-arifu billah. Sawa, wana maneno na lugha kama hizo, lakini wao ni halali kwa wao kuwatukana kwa subu na kuwazulia uongo wanaozuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amefanya kazi kubwa sana ya kuiandishi na kuhifadhi ilmu, na amesomesha na watu wamepata faida kutoka kwake kwa kiwango cha juu mno. Ametoa watu wa kimaana hasa. Walillahi alhamdu wal minna. Ni nani aliwajibu falasifa kikweli kweli kabisa kwa lugha yao kumpita Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Ni nani aliwajibu rafidha kwa lugha yao na hoja zao kumshinda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Soma kitabu Minhaj as-Sunna. Nani aliyopa kisti ya kutosha kabisa Mu'tazila na Ashaira? Soma Tisiniya, soma baadhi ya vitabu vyake, utaona namna Sheikh alivyoandika. Ni nani aliyemshinda katika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kuikariri madhhab ya salaf katika masala ya uluullah? Soma al-Hamawiyyah al-Kubra na hivyo vitabu vingine vinavyotajwa. Yeye asema tu, watu wanaandika, si kwamba akaa angalia huku si kule. Ah, yeye asema, watu wanaandika, na vingine anaandika tu. Amekuja mtu kutoka wasit, sisi kule wasit kuna hivi na hivi na hivi. Sasa kujua itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni ipi, baada dhuhuri subiria anamwandikia, akida yetu sisi ni hivi ni hivi hivi. Kalamu yake ilikuwa ni saini kama wanavyosema, mwepesi kabisa wa kuandika. Chukua hii wapelekee watu wasi. Ndio kitabu hiki al-Aqida al-Wasitiyya, kaandika baada dhuhuri, asri haijafika. Asri haijafika, tayari kitabu kimeisha. Nenda wapelekee watu. Wamekuja watu wa Hamad, wataka kujua aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, ndio akaandika hii, akaandika hii kitabu risala hii al-Hamawiyya. Hivi hivyo watu wa Tadmur na sehemu nyingine katika miji na fatawa zake. Fatawa ni maneno ya mikaa katika majlis, anasema tu, yaakhudhu ma yashau wa yadaa. Mwenye anasema anakichukua anachokitaka na anakiacha anachokitaka, rahimahullahu ta'ala. Na watu wote wa madhahibu wakikaa chini yake wanastafidi kutoka kwenye madhahibu zao. Shafi'iyya wakikaa watapata faida katika madhahibu yao ya Ushafi'iyya. Ni mtu ahata ile ilmu ya kifiqhi na usuli din kwa kiwango ambacho la nadhira lahu katika wakati wake. Si mubalagha, haya ni maneno yanazungumzwa na wanawazuoni mahasimu wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au wenye kumwafiki Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini maneno yanazungumzwa na wanawazuoni wa kweli. Arkanu din ambayo ndio misingi na nguzo za dini wanawazuoni, lakini bado watu wakawa wanamzulia uongo na kumsemea maneno ya uongo na wakimtukana. Na sisi nasi hatujali vitabu vyake, na vitabu vipo. Wenzetu wengine walizuiliwa katika baadhi ya maeneo, hawapati vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Leo vitabu vyake vimechapishwa kwa chapa za thamani kabisa, karatasi nzuri kabisa, vyasomeka, lakini hakuna wasomaji. Na katika baadhi ya nchi katika huu ulimwengu mpaka leo ni marufuku kuingia na vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Chechnya kule Ramadan Kadyrov alitangaza wazi kabisa alipopata madaraka kwamba mamnu vitabu vya Ibn Taymiyyah.
nini Muhammad bin Abdul Wahhab bin Taymiyyah bin Qayyim subhanallahi ndani mamnu hajui kama wazuilia khairi watu wake